kukuja hapa. Na kabla sijaendelea na mada yale mambo ambayo niko nayo, nilipigia baraza simu asubuhi. Nikamwambia ninaenda kwa Ukanga. Uko wapi? Akasema imeitwa Catholic kule Kakamega na mahali nyingine. Akaniambia tomorrow Ukanga, I'm very sorry. Ningekuwa hapo lakini hapa ametoa shilingi 1,050 ya kuletea kwa Ukanga. Kwa hesabu, uwele 50 ya kamili. Uwele ni gavana. Omkolwe, tawe. Nidia wanga, tawe. Uwele ni mkono kwa brie. Uwele ni mkono kwa tawe. Chini chimi ni shenyu, tawe. Shenyu ni kata shiwe, shukukimu na kachine shenyu. Uwele ni shumulika kameka south. Wenabu mbunya wenani. Umenisikia, mbesikia, mjasikia. Siku hapa kwa kufanya campaign, but I'm here to tell His Excellency the governor to do the right thing. Hii mwaka, yo governor ameingia. Governor hakukua na budget. Ile budget anatumia saizi ni yeye ilikuwa ya mheshimiwa Oparanya. Kuanzia mwaka ujao ndio mheshimiwa governor atakuwa na budget yake. Nitamwona leo kuchangia matungu. Oka sisi matungu. Mheshimiwa Raila Odinga hapo ngambo anakuja. Mama jamii mimi ni mdogo, Oparanya ni mkubwa.